usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Karibu katika kipindi chako pendwa cha Endless Chapter. Kipindi pekee kinachokujia kila siku za Ijumaa hapa hapa Chat TV. Sasa binadamu ni moja ya viumbe wachache waliopewa utashi mkubwa na Mwenyezi Mungu. Japo katika dunia tunayoishi wapo binadamu ambao uwezo wao na mionekano yao hufanya waonekane tofauti kidogo na binadamu wengine. Sasa siku ya leo nimekuletea makala kuhusu binadamu 10 wa ajabu ambao katika hali ya kawaida huwezi kuamini kama wanapatikana katika dunia tunayoishi. Nikianza na namba 10. Namba 10 inashikiliwa na Kim Goodman. Kim huyu ni mwanamke mwenye macho makubwa zaidi duniani. Kim Goodman ana uwezo wa kutoa macho yake nje kwa urefu wa milimita 12. Kim Goodman aligundua kipaji chake hicho baada ya kupata ajali ya kupigwa kichwani. Maumivu ya kupigwa kichwani yalimfanya atoe macho yake nje kiasi cha kuwashangaza wengi, na ndo siku pekee alipogundua kipaji chake hicho. Na mpaka sasa Kim Goodman anashikilia rekodi za Guinness rekodi kwa kuwa na macho makubwa zaidi duniani. Ukija namba 9, namba 9 inashikiliwa na Gal Tana. Gal Tana huyu ni mwanaume mwenye ngozi inayovutika zaidi. Gal Tana ana uwezo wa kuvuta ngozi yake urefu wa inchi 6.25. Uwezo huu ulisababishwa na ugonjwa uitwao Ehlers-Danlos syndrome. Ugonjwa huu husababisha tishu kuwa na uwezo wa kuvutika zaidi. Gal Tana anashikilia rekodi hiyo kwenye Guinness rekodi, kwa maana anashikilia rekodi ya kuwa na uwezo wa kuvuta ngozi yake urefu mkubwa zaidi, kwa maana anaweza kaivuta ngozi yake kufikia inchi 6.25. Nafasi ya 8 inashikiliwa na Jiot Amge. Jiot Amge anashikilia rekodi ya kuwa mwanamke mfupi na mwenye umbo dogo zaidi duniani. Jiot Amge ana urefu wa sentimita 62.8 sawa na rula za sentimita 32 ukiongezea sentimita 2.8. Jiot Amge anashikilia nafasi ya pili kwa watu wafupi zaidi duniani, wakati nafasi ya kwanza inashikiliwa na Chandra Bahadur Dang, raia kutoka India ambaye yeye ni wa kiume. Nafasi ya 7 inashikiliwa na Deepak Jangla. Deepak Jangla ni raia wa India. Jina jingine la Deepak Jangla ni Electric Man. Deepak Jangla ana uwezo wa kushika nyaya za umeme zinazopiga shoti, na kwa upande wake asipigwe shoti kabisa. Mwili wa Deepak Jangla au Electric Man una uwezo wa kuhimili mpaka shoti ya umeme yenye volti 11,000. Unavyoongelea volti 11,000 ni volti nyingi sana za umeme ambazo binadamu wa kawaida ukishika basi unakaushwa pale pale. Deepak Jangla au Electric Man amekuwa akitumia kipaji chake hicho na uwezo wake huo kutengeneza na kurekebisha vifaa mbalimbali vya umeme. Na mara nyingi kitokea shoti au tatizo lolote la umeme, yeye ndo amekuwa mstari mkubwa au mstari wa mbele kufanya marekebisho wa tatizo hilo kwa mazingira ya hapo India. Nafasi ya 6 inashikiliwa na Paul Carson. Jina jingine la Paul Carson ni Blue Man au mwanaume wa blue. Paul Carson anashikilia rekodi ya kuwa binadamu mwenye ngozi ya blue. Paul Carson alizaliwa akiwa na ngozi yake ya kawaida kabisa, lakini baadaye ngozi yake ilibadilika na kuwa ya blue. Na hii ni baada ya kupatwa na ugonjwa uitwao algaria. Ugonjwa huu wa algaria humpelekea mtu kubadilika ngozi yake kutoka rangi moja kwenda rangi nyingine. Kwa hiyo kwa historia ni kwamba Paul Carson alizaliwa akiwa na ngozi yake ya kawaida kama binadamu wengine, lakini baada ya kupatwa na ugonjwa huu basi Paul Carson akabadilika ngozi yake na kuwa blue. Kwa hiyo alitoka kwenye ngozi ya kawaida ya kizungu mpaka ngozi ya blue, na huyo ndo Paul Carson. Nafasi ya 5 inashikiliwa na Dan Gomez. Jina jingine la Dan Gomez ni Wolfman. Dan Gomez yeye anashikilia rekodi ya binadamu mwenye nywele nyingi zaidi duniani. Dan Gomez ana nywele nyingi kiasi kana kwamba uso wake wote umefunikwa na nywele. Sasa moja ya changamoto kubwa kabisa ambayo anaipitia Dan Gomez ni kutengwa na jamii inayomzunguka.
na hii ni kutokana na hali alionayo Dan Gomez. Lakini kwa sasa Dan Gomez ni baba wa familia na amechukulia kawaida hali hiyo na kujiona ni binadamu kama binadamu wengine. Na huyo ndo Dan Gomez aka Wolfman. Nafasi ya nne inashikiliwa na Abu Bajunda. Abu Bajunda ana tatizo la kuotesha vitu vinavyofanana na magamba ya miti kwenye mwili wake. Abu Bajunda amekuwa akifanya operesheni nyingi ili kuhakikisha kama anaondoa magamba hayo, lakini baada ya muda kidogo tu yamekuwa yanaota tena. Sasa tatizo hili husababishwa na ugonjwa uitwao Treeman syndrome. Na jina hili la Treeman syndrome lilipewa baada ya Abu Bajunda kuonekana na hili tatizo. Asa Treeman syndrome ni tatizo ambalo hupelekea mwili kuotesha magamba ya fananayo na magamba ya miti. Kwa wakati wengine tunaotesha kucha, basi Abu Bajunda yamekuwa kiotesha na vitu mbalimbali ambavyo vinafanana na magamba ya miti. Na huyo ndo Abu Bajunda aka Treeman. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Arun Laika. Jina jingine la Arun Laika ni Magnet Man. Arun Laika yeye ni raia wa India. India wao wanazidi tu kukimbiza kwa sababu Electric Man anatokea India, pia Magnet Man anatokea India. Sasa Arun Laika au Magnet Man, yeye mwili wake una uwezo wa kuvuta vyuma sawa sawa na sumaku. Na kwa utafiti uliofanyika ni kwamba Arun Laika au Magnet Man ana uwezo wa kuvuta chuma chenye uzito mpaka wa kilogramu 20. Ina maana kwamba eneo ambalo Arun Laika lipo, kama kuna chuma karibu, kama chuma hicho kijazidi kilogramu 20, basi chuma hicho lazima kivutwe. Mara nyingi Arun Laika amekuwa kirushwa mitandaoni akionyesha kama nini, vijiko mbalimbali au vyuma vidogo vidogo vimejishika mwilini mwake. Kwa hiyo mwili wake una uwezo wa kuvuta vyuma sawa sawa na sumaku. Huyo ndo Arun Laika aka Magnet Man kutoka pale India. Nafasi ya pili inashikiliwa na Valeria Loknova. Jina jingine la Valeria Loknova ni Door Woman. Valeria Loknova yeye ni raia wa Ukraine ambaye kazi yake kubwa kabisa yeye ni model. Asa Valeria Loknova aka Door Woman, yeye anashikilia rekodi ya kuwa na muonekano unaofanana na Midori. Kama unaifahamu vizuri Midori, basi Midori na Valeria Loknova wana muonekano ambao unafanana kwa umbali kabisa. Asa watu wengi walihisi kwamba Valeria Loknova labda kafanya plastic surgery ya uso, lakini yeye kama yeye alifunguka na kusema kwamba muonekano wake huo ni asilia kabisa na hakuwahi kufanya plastic surgery kabla. Hasa akafunguka zaidi na kusema kwamba muonekano wake huo umeonekana kuboresheka siku hadi siku, ni kwa sababu kwamba anakula vizuri, pia anafanya mazoezi kwa kufuata sheria. Kwa hiyo muonekano wa Valeria Loknova sio kama unafanana tu na Mdori, bali ni muonekano ambao umekuwa kivutio kikubwa kabisa. Na ndio maana kazi kubwa ya Valeria Loknova raia huyu wa Ukraine, yeye ni model. Nafasi ya kwanza inashikiwa na Abigail na Brita Hensi. Abigail na Brita Hensi hawa ni mapacha walioungana. Asa kwa muonekano wao wanaonekana wana mwili mmoja. Lakini utofauti wao upo kwenye upande ni upande wa kichwani, kwamba kila mmoja ana kichwa chake. Lakini ukifuatia vizuri kabisa, wataalamu wanasema kwamba japokuwa mwili wao wanatumia mwili mmoja, lakini ni kwamba kila mmoja ana kiungo chake, au kiangalia zile organi za mwili ni mwa kila mmoja nini, ana organi yake, kwamba kila mmoja ana moyo wake, kila mmoja ana mapafu yake, pia kila mmoja ana uti wa mgongo wake. Hasa Abigail na Britney kwa sasa wanafanya kazi ya ualimu, na wanapokuwa darasani wote wanakuwa wanafundisha kwa pamoja. Wamekuwa wakifundisha kwa pamoja kwa sababu wote wanatumia mwili mmoja, na utofauti wao upo nini, kwenye vichwa, kwamba kila mmoja ana kichwa chake. Hasa kwa leo naishie hapa, mpaka wakati mwingine. Kitu pekee tunachokuomba, tunakuomba usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment, pia kushare. Pia usisahau kuturn on notification ili kila siku za Ijumaa kipindi chako pendwa kabisa cha Endless Chapter kinapokujia, basi uweze kupata notification. Pia uweze kuangalia video zote kali kabisa ambazo zinaandaliwa hapa hapa ndani ya Chat TV. Hasa kipindi cha Endless Chapter ni muendelezo na kila siku ya Ijumaa kitakuwa kinaruka hewani. Hasa kipindi hichi kizuri kabisa cha Endless Chapter kimeletwa kwa udhamini wa Chat TV, pia kimesimuliwa na kuandaliwa na Mr. A to Z kutoka hapa hapa Chat TV. Asante na karibu tena.
Yeah.